is the greatest gift that the church has for the world? It is the gospel. The gospel is holistic. That's why Jesus said, the Spirit of the Lord God is upon me. He has anointed me to preach the good news, but also to do what? To bind the brokenhearted, to comfort those who mourn, and to provide for those who mourn in Zion. God is shaking that which can be shaken, so that what is unshakable may remain, Haggai says. When these men of God lived in their day, they did not know that it would be recorded in the Bible that we are reading today. What they were doing was just living for God, one day at a time. The cross represents the greatest adversity that one can experience. Jesus endured the cross and overcame, so that in adversity we may have hope. Every person is under pressure. Economies are strained left, right, and center. How can we endure? How can we stand strong through this moment? And this is the prayer that I pray for you. I pray that out of his glorious riches, he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you will be rooted and established in love. Hata tukasa hili taifa mfalme amani bwana aso wakati mfalme amani bwana tunapoingia katika kampeni na katika uchaguzi mfalme amani tunaomba bwana nikosa viongozi wetu tuna Mungu wa maajabu kabidhisha mikononi mwako na aso mfalme amani bwana huu ni wakati wenye changamoto mfalme amani bwana aso kwa watu wengi kuwa katika kusanyiko ewe mfalme amani tunaomba kwamba bwana katika jina la Yesu Kristo ukapata kuwajalia viongozi wetu hekima itokayo juu mbinguni mfalme amani bwana ukapata kuatia kiasi katika mioyo yao mfalme amani bwana wasikapata kuwa mfalme amani bwana ni watu ambao wamejawa na grind mfalme amani bwana lakini Mungu wa maajabu wakapata kuangalia maslahi ya inchi mfalme na maslahi ya wananchi mfalme amani bwana kupita maslahi yao wao wenyewe katika jina la Yesu Kristo ewe bwana Mungu wetu tunakushukuru na tunakuinua pokea sifa zetu ewe Mungu wa maajabu pokea kuinuliwa na kuimindiwa ewe bwana maajabu ni asante mfalme amani bwana kwa sababu wewe ni Mungu asikiae maombi na pia ni Mungu anayejibu maombi na Mungu wa maajabu tunajua ya kwamba mfalme amani bwana tunapoyaleta matakwa yetu mbele zako siku ya leo mfalme amani bwana unayasikia ewe mfalme amani tunapokileta kilio chetu mbele zako siku ya leo mfalme amani bwana unapata na kukisikia mfalme amani anajua ya kwamba bwana utapata kutujibu mfalme amani bwana kulingana utajiri wako mfalme amani bwana uliojaa pale juu mbinguni Mungu amejua kama mmoja nasi mfalme amani bwana katuzungumzie katika ibada yetu ya leo mfalme amani bwana na Mungu amejua dhabihu yetu mfalme amani bwana ikapatikwa yenye kukubalika mbele zako tunakushukuru bwana na tunakuinua pokea sifa ewe bwana pokea utukufu hata na kuinuliwa ewe Mungu wa maajabu tunakushukuru bwana tunakuinua tunaomba kwamba bwana katika jina la Yesu Kristo asubuhi njema ya leo hata ni kwa sababu mfalme amani bwana ya wale wote wanaoshiriki katika ibada yetu ya leo ya Kiswahili mfalme amani bwana kapata kuwazungumzia na Mungu wa maajabu kawapata kuwabadilisha kapata mfalme amani bwana na kuatia moyo mpya katika jina la Yesu Kristo ewe bwana tunakushukuru ewe Mungu wetu na tunakuinua bwana thank you lord we give you praise Jehovah God tunasema ni asante kwa sababu umetukuka ewe Mungu wetu pokea sifa zetu hata na utukufu ewe mfalme katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kupata kuamini amen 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 bwana asifiwe sana bwana asifiwe karibuni kwa ibada yetu ya leo ya Kiswahili mimi ndiye nitakayekuwa kiongozi wa hii ibada kwa jina naitwa Paul Bario. Tachukua nafasi njema kupata kukaribisha kikundi cha sifa ndipo wakapata na kutuongoza katika sifa siku ya leo. Karibuni. Tunainua mikono yetu
Ulisema we Bwana katuokoa kutoka mautini. Nasema we Bwana tunakiri uwezo wako. Wewe watosha, tunainua mikono yetu tukisema e Bwana katuokoa kutoka mautini. Haleluya, tunasema e Bwana tunakiri uwezo wako. Wewe watosha, tuimbe Bwana, Bwana, tumekuja kwako kuliinua jina lako. Kuliinua jina lako. Wewe watosha. Wewe furaha yetu. Wewe watosha. Nawe tunainua mikono yetu tukisema we Bwana katuokoa kutoka mautini. Tunasema we Bwana, tunakiri uwezo wako. Mwambie Bwana wewe unatosha, unastahili asubuhi ya leo. Sifa zote ni zako Bwana, hakuna kama wewe. Tunakuabudu, tunakuinua Bwana, kwa ajili wewe ni mfalme na kando nawe Bwana hakuna mwingine. Asante kwa wema wako na neema ya kukua mahali hapa. Jina lako liinuliwe na litukuzwe asubuhi hii, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri hata tunapomsifu Bwana. Amen. Amen. Makofi. Utukufu pewe Bwana na heshima ni zako. Wasahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu upewe Bwana, na heshima zote ni zako. Wasahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu upewe Bwana, na heshima wastahili wewe. Wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu upewe Bwana, upe Bwana utukufu na heshima ni zako. Wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu upewe Bwana, na heshima ni zako. Wasahili wewe, wasahili wewe Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu upewe Bwana, na heshima ni zako. Wasahili wewe, wasahili wewe Bwana, umezungukwa na sifa.
upewe Bwana na heshima heshima ni zako uwasahili wewe tu Bwana umezungukwa na sifa tupige Yesu Kristo makofi haleluya pigia Yesu makofi makofi Makofi, makofi kwa Yesu Makofi oh, oh, oh. Wewe ni Mungu mwenye uweza Zaidi yako hakuna mwingine Twakusifu Bwana Twa kwa budu yawe wasahili heshima Umeota na mbingu kama hema Umewekea bahari mipaka milele nani kama wewe Hakuna kama wewe Utukufu Utukufu pewe Bwana Na heshima ni zako oh, wasahili wewe Wasahili wewe Bwana umezungukwa na sifa Utukufu pewe Bwana na heshima heshima ni zako Wasahili wewe Wasahili wewe Bwana umezungukwa na sifa Utukufu pewe Bwana na heshima heshima ni zako Wasahili wewe Wasahili wewe Bwana umezungukwa na sifa oh, Wasahili wewe tu Bwana umezungukwa na sifa oh, Wasahili wewe tu Bwana umezungukwa na sifa oh, Wasahili wewe tu Bwana umezungukwa na sifa Oh, wasahili wewe, wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Makofi kwa Yesu. Umezungukwa na sifa Umezungukwa na sifa Umezungukwa na sifa Bwana umezungukwa na sifa Umezungukwa na Umezungukwa na sifa Umezungukwa na Umezungukwa na sifa Umezungukwa na sifa Umezungukwa na sifa Bwana umezungukwa na sifa Amen vigelegele kwa Yesu Hallelujah Umezungukwa na utukufu yeye ni Bwana Amen Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Babudu Nina sababu Ya kukuabudu Nina sababu Ya kukusifu Ukuu wako Na uaminifu wako
sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Tunakuinulia mikono Bwana. Nina sababu ya kukusifu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Ulituweka twapa tukuabudu Bwana. Nina sababu ya kukusifu. Ya kukusifu.
Jehovah, ilari wewe, Jehovah, ni mwabudu nani, mwabudu nani mimi, kama siyo wewe. Bwana sisi waliokuwa wapotevu wenye dhambi mfalme wa amani. Gharama yetu ilikusudia kuwa ni mauti ewe Bwana. Lakini mfalme kupitia pale msalabani, pale Kalvari ewe mfalme wa amani. Tunatumaini mfalme wa amani Bwana, si katika hii maisha peke yake ewe mfalme, bali hata katika maisha yajayo ewe mfalme wa amani. Na Mungu wa majeshi tunatumaini ya kwamba Bwana, wakati utakapofika ewe mfalme wa amani Bwana, anjina letu likapata kuitwa pale juu mbinguni ewe mfalme, tunatumaini ya kwamba Bwana, utakuwa wenye kupotea mfalme wa amani Bwana, lakini mfalme utakupata kuwa wenye kukaa na wewe hata milele ewe mfalme. Bwana tunakushukuru ewe mfalme. Tunasema Bwana ni asante kwa sababu umetupa tumaini mfalme wa amani Bwana, kupitia kwa mwanao Yesu Kristo ewe mfalme wa amani. Bwana, kwa hakika hakuna mwingine kama wewe. Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Katika moyo wako chukua nafasi hii, uambie Bwana, hapana mwingine kama yeye. Shukuru Mungu ni kwa sababu pale msalabani alikupatia tumaini. Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana ni asante.
kwa sababu mzigo wako wa dhambi ulichukuliwa na ukatikwa Yesu Kristo. Niposa una uhuru katika Bwana. Shukuru Mungu asubuhi ya leo. Tunakushukuru Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunasema ni asante Bwana kwa sababu umetukuka. Chukua sifa hata na utukufu ewe Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Amen. Amen. Tunaweza keti alafu nitawaletea matangazo yetu ya siku ya leo. Karibuni katika ibada yetu ya Kiswahili. Na kama kuna wageni ambao wamekuja katika ibada yetu ya leo, inaweza kuwa leo ndio siku yako ya kwanza kuwa katika hili kanisa la Grace Hill Mission Church. Kama uko mahali pale, tungalipenda tukutambue. Kuna mgeni yeyote ambaye anaabudu na sisi katika ibada yetu ya Kiswahili? Kama yeye ni mgeni, unaweza inua mkono wako. Mgeni? Inaonekana hamna wageni, sisi wote ni wenyeji, tunaweza wajipigia makofi. Asante. Katika matangazo, kanisa la vijana, the youth church, vijana ni, wengi wao ni wale wako katika shule ya upili, na ambao wanajua wako katika likizo yao fupi. Leo wanaendelea huduma kwa vijana, inawaalika vijana wote kwenye kongamano ambao kwa Kiingereza lugha ya kimombo ni retreat siku ya leo ambalo linaendelea sasa hivi. Iwapo wewe ni kijana wa umri huo ama uko katika shule ya upili, unashauriwa ujumuike na wenzako kwa ajili ya muda huu muhimu. Vijana wale wote wako katika shule ya upili, mjue kuna hilo kongamano. Tangazo la pili, influencers, au ni wale ambao wamemaliza college ama chuo kikuu, nao wana watajumuika hapo kanisani leo baada ya ibada ya pili, kutoka saa 7:30 hadi saa 8:30 kwa ajili ya mkutano wao wa kila mwezi. Na wale ambao wote wako katika hilo kundi la influencers ambao washamaliza chuo kikuu, washamaliza college, tafadhali mjumuike pale katika ibada, katika fellowship yenu, kutoka saa 7:30 hadi saa 8:30. Na pia wale wengine ambao ni pace setters wamekaribishwa pia kujumuika katika hii fellowship hapo saa 7:30. Mafunzo kwa wanaokusudia kufunga ndoa. Usajili wa wale ambao wanakusudia kufunga ndoa unaendelea. Hii ni kwa ajili ya mafunzo ambayo yataanza hivi karibuni. Kama una huo mpango, jiandikishe kwenye meza ya mashemanzi kwa ajili ya haya mafunzo. Wachungaji wetu watawapa wale watakao kuwa wamejisajili maelezo zaidi. Kwa hivyo kama una huo mpango huu mwaka, tafadhali pata kujiandikisha pale katika meza ya mashemanzi. Kwa hiyo tunataka kushangilia kwa sababu tumepata kuongezeka na kubarikiwa na mtoto. Tunaungana naye Joy Tanti na Evans Lukale kusherekea kuzaliwa kwa mtoto wao Asha Shaju. Bwana amefanya jambo jema machoni petu, ninapendeza. Eko kwa wazazi, eko kwa Joy na Evans. Na Mungu awazidishie neema hata mnapoendelea kuwalea huyu mtoto, mlea katika njia inayofaa. Tuna huzuni, kuna tangazo la kifo. Tunamjua pastor wetu Matthew ambaye ndiye pastor kiongozi pale kanisa la Grace Hill Northlands. Alifiwa na mama yake juma hili ambalo limepita. Mazishi yatakuwa Jumatano hii ijayo pale kwao nyumbani Muranga. Tunaomba ya kwamba tuwaweke katika maombi na kuwafariji kwa wakati huu mgumu. Tumejulishwa kwamba kutakuwa na fellowship pale kwao nyumbani sio Kimau leo saa 8, na wamefungua na wakatukaribisha pale. Tunaweza enda tukawafariji, unaweza pia wapigia simu, unaweza pia wapea support kwa sababu wako na huo mpango wa kuandaa mazishi.
Acha tu jumuike pamoja na pastor wetu Matthew, tusimame na yeye, na kama wandugu wa hili kanisa. Pastor Loifond Kirugara, ambaye ni pastor kiongozi wetu pale, katika kanisa la Grace Hill Nkubu, alifiwa na babake njumahili, ambalo limepita, tutajulishwa njuu ya mazishi bandae, tuwakumbuke katika maombi, na tuwafariji wakati umugumu. Kwa huu wakati, tutaingia katika matoleo, na tuna njia tofauti ambazo tunaweza tukafanya matoleo yetu. Tunaweza tumia namba ya paybill ambayo ni 135146 15135146. 135146. Ukumbuke kuweka aina ya matoleo yako pale katika account. Inaweza kuwa sandaka, fungu la kumi, tumaini, kupeana kwa ajili ya missions ama hata shukrani. Na pia kutakuwa na zile vikapu ambazo zitawekwa na mashemanzi, pia unaweza peana kupitia kwa kile kikapu. Bwana asifiwe. Nitakapoondoka hapa nikiwakaribisha kikundi chetu cha sifa wapate kutuongoza katika huu wakati wa matoleo. Mimi ndiye nimekuwa kiongozi wetu katika ibada yetu ya Kiswahili asubuhi ya leo. Kwa jina langu naitwa Paul Bario. Mungu awabariki sana. Kikundi cha sifa. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu, naomba nifanane na we Yesu, niwe jinsi upendavyo. Nifanane na we Yesu, niwe jinsi upendavyo. Niguse nifinyonge, unibebe, niune nitengeneze, niwe kama wewe, nikupendeze Baba. Rafiki zangu tuwe sawa nawe, biashara zangu kila kitu changu kiwe sawa nawe. Familia yangu marafiki zangu tuwe sawa nawe, biashara zangu kila kitu changu tuwe sawa nawe. Niguze nifinyonge, unibebe, niunde nitengeneze, niwe kama wewe. Niguze nifinyonge, unibebe, kama wewe, nikupendeze. Maisha ni mwangu, nikupendeze. Baba, nikupendeze. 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 Familia yangu baba, nikupendeze. Maisha ni mwangu, nikupendeze. Tushangilie kikundi chetu cha sifa tena. Ninyi ni baraka kubwa sana kwetu, baraka kubwa sana kwetu. Tuombe kwa sababu ya sadaka.
Bwana tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Umetulida hii wiki yote na tumekuja kwa nyumba yako. Tumekuja na matoleo yetu na tunayakabidhi kwako. Tukiomba utusaidie ikifanya kazi yako na tena utuongezee kama kanisa tusikose lolote linalohitajika kwa kazi yako Bwana. Tunaombea mahitaji yetu sisi wenyewe. Utuzidishie kila siku, ubariki kazi ya mikono yetu ili tuwe na ya kutosha ya mahitaji yetu na ya kubariki kazi yako na wengine ambao hawana riziki ya kila siku. Asanti kwa ibada ya leo. Ninaponena neno lako, naomba Mungu Baba ukajaze mdomo wangu na maneno yako itokao kwako kwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu na sisi zote naomba pia utayarishe mioyo yetu ikapokee neno lako. Tunaomba katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Kwa wiki mbili sija kuwa hapa ndani. Wiki moja nilikuwa tu hapa humu tu. Lakini sikuwa hapa, nilikuwa naongea na our youth. Wanarika, wana youth. Huko kwa kanisa la huko chini. Hapa tu. Last week nilikuwa Meru, tulikuwa na kikundi Meru. Na tulipokuwa huko tukakuta tulifika wakati unaofaa kwa sababu tulifariji pastor kwa sababu hiyo ndio siku alikuwa anapeleka baba yao ICU, hata alikuja usiku. Hiyo Saturday na tukaomba na wao. Ilikuwa imefika pale pahali familia inaongea, do they allow the doctors wa switch off ama wafanye nini? Lakini tunashukuru Bwana kwa ile nguvu amewapea na tutawakilisha siku ya Tuesday mazishi, alafu wale ambao tutaweza pia tutaenda mazishi ya mama yetu, mama wa pastor Matthew. Hao wote walikuwa wakongwe. Mama wa pastor Loyford alikuwa 8, baba alikuwa 87, wa Matthew ni 92. Mungu amewapea siku na tunashukuru Bwana. Nawaalika tuendelee na mfululizo wa mafundisho kutoka kitabu cha Mitume, the book of Acts, na tunaendelea. Na sasa tuko katika Acts chapter 19. Najua juma zilizopita tumefuatilia masomo mengi sana ambayo Mungu ametufunza kutoka hiki kitabu. Na kama vile ninawaelezea, kufuata mfululizo wa Biblia kujifunza ni kitu kizuri sana, kwa sababu tunajifunza mambo mengine ambayo mara nyingine tunayapuzilia. Kwa hivyo siku ya leo mtaona tutajifunza mambo ambayo pengine hatuja ya guzia kwa muda. Tusome Biblia, Acts 19, mstari wa kwanza mpaka wa sita. Wakati Paulo alikuwa huko Korintho, na mnajua Paulo alitoka Athens, na najua Pastor Robert alidil na hiyo last Sunday. Kutoka hapo wakaenda Corinth, na sasa Paulo alisafiri sehemu ya Zabara, akafika Efeso. Huko akawakuta wanafunzi kadhaa. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, hapana, hatujasikia hata kuna Roho Mtakatifu. Ndipo Paulo akauliza, je, mlibatizwa na ubatizo gani? Wakajibu, kwa ubatizo wa Yohana. Na Paulo akasema, ubatizo wa Yohana ulikuwa wa toba, repentance. Aliwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja baada yake, yani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa katika jina la Yesu. Paulo alipoweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akawashukia, nao wakanena kwa lugha mpya na wakatambili. Sasa leo ningependa tuangazie maswala mawili muhimu. Two critical questions for the believer. Na haya maswali yako hapa. Haya maswali ya kimsingi ni maswali mawili ya kimsingi.
Swali la kwanza, Paulo aliuliza mulipokea Roho Mtakatifu mulipoamini. Lakini vile walipomjibu, Paulo akaona hapana, hapa kuna swali la kwanza ambalo ninasema nilirejelee, la kwanza la kimsingi. Basi akawauliza, na kwani mulibatizwa na ubatizo gani? Wakasema wa Yohana. Basi akawaelezea juu ya Yesu Kristo na kuwaelezea ya kwamba ilipasa wamkubali Yesu wabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Tuelewa haya maandiko tumesoma. Paulo amefika Efeso. Hapa Efeso ni mji uliotawaliwa na shetani. Ni mji uliotawaliwa na shetani. Maisha yote ya wa Efeso yalizunguka ibada ya sanamu aliyeitwa Artemis ama Diana. Na unaona hiyo picha yake hapo. Hii hekaru ilikuwa one of the seven wonders of the world. Za kitabu. Ukisoma the seven wonders, unakuta hii iko hapa. Ukiona hii ni reconstruction ya kweli ya vile hii hekaru ilikuwa imejengwa. Na hiyo ilijengwa hizo miaka before Christ. Unaweza kuimagine hapo. Na hapa unaona kwa picha ya kado hapo, ni hiyo picha ya huyo goddess. Anaitwa Diana ama Artemis. Kumua hii mizizi katika hii mji wa Efeso ingekuwa kazi ya ambao haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Hekaruni, huku kwa hekaru ya Diana, kulikuwa na washerati. Washerati ambao kazi yao ilikuwa kufanya kazi kwa huyu goddess. Kama unataka kubarikiwa, hiyo ndio kazi yao. Na kulikuwa na watalii wageni. Kulikuwa na watalii, tourists, waliotafuta anasa na walijaza huko. Na wafanyi biashara waliofaidika kwa hiyo. Na unaweza kuona hiyo ukiendelea na hii chapter 19 huko chini. Vile walileta shida kwa sababu Paulo alianza kutikiza hii misingi. Paulo alipata wanafunzi 12 wadhaifu ambao hawajafunzwa kikamilifu. Iliwezekanaje hawa wanafunzi ambao hawakuwa wamekamilika hivi, iliwezekanaje wakawa kanisa lenye ushawishi mkubwa? Kanisa ambalo hata Yesu mwenyewe aliwapongeza katika kitabu cha Revelation. Safari hii ya hili kanisa ilianza kwa msingi dhabiti aliyouweka Paulo. Na huu msingi ndio ningependa tuangalie. Aliuchimba kwa maswali mawili ya kimsingi. Swali la kwanza ni la kitambulisho, identity question, ni la wokovu. Je, mulibatizwa na ubatizo gani? Nyinyi ni nani? Munajijua kweli? La pili ni la uwezeshaji ama empowerment, kujazwa na Roho Mtakatifu. Je, nyinyi mko na nguvu za kuendelea katika hii safari? Mulimpokea Roho Mtakatifu mulipoamini? Tuangalie hilo kwa swali la kwanza. Swali la kwanza, je, unamjua Yesu kwa kweli? Wewe umeokoka, uko na uhusiano gani na yeye? Hawa 12 walikuwa watu wazuri, watu wenye nia nzuri, watu ambao walimpokea Paulo vizuri. Biblia inawaita wafuazi ama disciples. Lakini wanafuata nini na wanafuata nani? Hawajaelewa haya mambo. Hawa watu ambao walikuwa kanisani hawakuwa wamemjua Yesu. Paulo akawaelezea kwa kina habari zake Yesu Kristo. Akawaelezea kwamba matendo mema hayatoshi. Matendo mema hayatoshi. Akawaelezea juu ya wokovu. Na ukiangalia utaona ya kwamba
waliamini injili yake Yesu Kristo, wakaokoka. Baadaye tukiangalia maandiko, hawa ni wale wa Efeso ambao wameandikiwa kitabu cha Ephesians, okay? Ni wale tu. Ndio Paulo aliwaandikia leta, akawaelezea, akawaambia hivi: kwa maana mmeokoka kwa neema, kwa njia ya imani. Paulo anawakumbusha vile alivyoanza safari na wao. Hawakuwa wamejua habari za imani. Hawakuwa wamejua habari za neema. Hawakuwa wameokoka. Lakini sasa anawaelezea, nyinyi mliokoka na mliokoka kwa neema. Swali la kwanza, je, unamjua Yesu? Na ukiangalia katika kitabu cha Waefeso tena, Paulo anawaonyesha hapo chini ya kwamba ni kwa sababu ya kujuana na Yesu walipata kusudi la maisha, walipata direction ya maisha. Akawaambia, sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Sisi ambao tumeokoka kwa neema ni kazi ya mikono ya Mungu, tulioubwa ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alituandalia, alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika mambo hayo. Katika kitabu cha Danieli 11:32, Biblia inasema, watu wamjuao Mungu watakuwa hodari. Watu wamjuao Mungu watakuwa hodari na watafanya mambo makuu. Paulo anawaelezea, maisha yako yanaanza kuchukua mwelekeo mzuri. Yanaanza kuchukua mwelekeo Mungu alivyopanga wakati unamjua Yesu. Ningependa ili tuelewe, kuangalia mfano katika kanisa la Efeso, sio kanisa, katika mji wa Efeso. Hapa Efeso kuna mfano unaotuonyesha hatari ya kuepuka swali hilo la wokovu. Swali la kwanza, kuanza kufuatilia kanisa, kuanza kufanya mambo ya Mungu na hujajuana na Mungu, hujaokoka, hujatoa maisha yako kwa Yesu. Huku Efeso kulikuwa na ndugu saba, wana wa mtu mmoja aliitwa Skiwa, kwa Kiingereza Skiva. Wana wa mtu mmoja ambao aliitwa Skiwa. Skiwa kazi yake ilikuwa kufukuza mapepo. Na akafunza watoto wake wote wa saba kuwa watu ambao walienda, walitangatanga. Biblia ya Kiswahili inasema walitangatanga kutoka hapa na hapale, wakifukuza mapepo. Na walipokuwa Efeso wakitangatanga, walimkaribia Paulo sana na kanisa. Wakasikia vile wanavyonena, wakaona vile Paulo anavyofukuza mapepo, ya? Anavyofukuza mapepo. Wakaangalia vile kazi ya Mungu inafanywa, vile watu wa Mungu wanafanya. Hawa watu Biblia inasema hivi, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu, wakitoa pepo wachafu, wakisema, na kuamuru utoke kwa jina la Yesu, yeye yule anayehubiriwa na Paulo. Yule pepo mchafu akawajibu, akawaambia, Yesu namjua, Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Ningependa uangalie hii picha. Hawa watu wanajaribu kufanya nini? Wamekuwa karibu na kanisa, wamekuwa karibu na wahubiri, wamejua lugha ya watu ambao wameokoka. Wamejua lugha ya watu ambao wamemjua Yesu. Wanaweza kusema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Lakini hawa watu hawajamjua Yesu. Ndiposa walipojaribu kufukuza shetani, mmoja wakauliza, Yesu tunamtambua. Na Paulo pia tunamtambua. Lakini nyinyi, ningependa munijibu swali moja. Nyinyi ni kina nani? Mnakuja kwa uwezo wa jina la Yesu namna gani? Mnamjua kweli? Biblia inasema wakapigwa, wakajeruhiwa. Na ningependa kuuliza kwa hilo swali la kwanza ambalo sitaki kusisitiza sana. Je, inawezekana kuwa uko katika nyumba ya Bwana? Uwe uko kanisani, uwe hata unajua vile tunasifu, nyimbo zetu zote unaweza kuimba hata ukiwa umefunga macho.
unaweza kuinua mikono yako yote miwili, lakini wewe haujajijua katika Kristo. Haujajua Yesu ni nani. Je, wewe wamjua kibinafsi? Uko na uhusiano gani na yeye? Niliitwa nihubiria wanayudhu wetu, na topic ilikuwa Roho Mtakatifu. Lakini nilipo waangalia na nilipo sikiliza Roho Mtakatifu, nikasikia kuna swali la kwanza. The topic was the Holy Spirit. Na walikuwa anaenda through the series. Nikasikia kuna swali la kwanza lazima turejele. Kwa hivyo nikawaambia mtaniruhusu, sitafanya hii topic mmeniita. I will go through it in a different way. Na nikaongea juu ya maisha yangu na vile nilivyompokea Yesu Kristo na vile mwisho nilivyompokea Roho Mtakatifu. Na viongozi wao, specifically Jude, akawauliza nani hapa vile pastor amehubiri angependa kupokea Roho Mtakatifu. Wote walinyamaza tu. Na Roho Mtakatifu akamsaidia kukumbuka yale mambo nimeongea. Akasema, naona, ebu niulize ile swali ambayo inastahili. Ni wangapi wa hapa wangependa kuokoka? Hata hakuuliza mara mbili. I had about 8 young people ambao waliinua mikono, tukawaombea waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie. Lazima tujibu swali la kwanza kabla tukuja kwa swali la pili. Kabla ukuja kujaribu kufanyia Mungu kazi, lazima kwanza tukuulize swali ama ujiulize swali, je, namjua Yesu? Na hivyo ilikuwa furaha kubwa sana sana kuona hao our youth hapa kanisani wakiokoka, a good number of them, kwa sababu tuliuliza swali la kwanza. Ningependa sasa tuende kwa swali la pili. Na hii swali la pili hatutakuwa na haraka. Nilikuwa napigia Pastor Robert jana nikamwambia vile naona vile tunakuanga watu very orderly. Na tuko na program ya kuhubiri. Next Sunday mimi ndio mhubiri na I am supposed to be in Acts 20. Nikamwambia vile naona na vile nasikia roho siedi 20 na kaa 19. Na nikamwambia tutaendelea kwa siku hata sade hiyo ingine, bado naona niko 19 na sijui nitakaa hapa wiki ngapi. Tunaongea juu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So tukachange program tu hata Bwana Yesu asifiwe. Swali la pili, je, umejazwa na Roho Mtakatifu? Swali ni hili: uko na nguvu, umejazwa na umepokea nguvu ya kuendelea na hii safari? The assumption is Paulo alikuwa ameassume wameokoka, lakini akaona hawamjui Yesu. Basi akaacha hii swali, akaenda kwa swali la kwanza. Walipobatizwa na katika jina la Yesu Kristo na kuamini, hapo ndipo swali la pili lilikuwa na muhimu. Je, la muhimu? Je, umejazwa na Roho Mtakatifu? Yeah? Hili jambo tutaangazia bila haraka kwa sababu ni jambo ambalo limeleta utata mwingi na maswali mengi. Na kwa hivyo watu hawataki kuliongelea sana. Alright? Kwa sababu ya mambo mengi, lakini si Biblia itueleze. Na ndio niliwaeleza ni vizuri kufuata Biblia. Si ni kweli? Na Roho Mtakatifu. Tuangalie yale aliyotendeka Efeso. Hawa watu waliamini na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Baadaye Paulo aliwaombea, akawawekelea mikono, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Na kulikuwa na ushahidi ya kujazwa kwao. Na ushahidi tumesoma ulikuwa kunena na lugha mpya na kutabiri. Hiyo ndio Biblia inasema. Ushahidi wa kwanza. Vile walijua wamejazwa na Roho Mtakatifu ni kwa sababu waliwasikia wakinena kwa lugha na wakitabiri. Lakini hapa tunapata utata mkubwa sana katika kanisa.
utata mkubwa sana katika kanisa. Na ume hata wale watu ambao tunakubaliana na mambo mengi sana tunawakuta tukihubiri, ya unaona watu wamegawanyika mara mbili. Wakati nilikuwa nasoma theolojia miaka mingi iliyopita, nikifanya masters, mwalimu wangu wa theolojia tulitofautiana, na alikuwa mwalimu mzuri sana. Tulitofautiana kwa sababu yeye alisema hivi. Yeye alisema, na ndio ningependa tufuatilie vizuri. Alisema, mimi naamini sana juu ya Roho Mtakatifu, lakini pia naamini vile watu ambao wanajiita kipentekoste na wale watu ambao wanasema mambo ya kunena kwa lugha na miujiza, siamini hayo, hayo mambo yaliisha na mitume. Alright? Na kukawa na mabishano kwa class, of course tukakuwa mara mbili, na ilipofika wakati wa mwisho wa huo muhula, nika decide nitaandika paper. You are supposed to write a paper you choose. Nika decide nitaandika one paper on the issues of the Holy Spirit, kuonyesha the arguments on this side, the arguments on this side, kwa sababu ni lazima tuelewe pande zote. Huyu anasema hivi kwa nini? Huyu anasema hivi kwa nini? Alright? Na mwishowe nikaandikia hapo chini, nikamwambia haya mambo inawezekana tusielewane, lakini huu ndio ukweli naona katika Biblia. Unajua, when you write a paper, Pastor Robert can tell you, you can never put a personal opinion. Hata ati tutaelewana na unaambia lecturer. That was, niliamua tu niandike, nione vile ataniambia. Of course he called me, alisako hivi, na akaikansel. Lakini alinipea A. Hata hivyo, kuna utata, na ningependa tuangalie hii utata. Utata wa kwanza, je, kujazwa na Roho Mtakatifu ni sawa na wokovu? Hili ndilo one of the big arguments. Sasa ningependa muelewe hivi. Mtakaa kama mko Bible school kidogo. Sawa sawa? Yeah? Watu wamezoea tukisema ni tunakoa juu ya Roho Mtakatifu, watu wanataka emotions. Na ndio hatuwezi kujibu maswali. Nataka tuangalie Biblia kwa upole. Si ni kweli? Ili tuweze kujibu maswali na tuweze kupokea Roho Mtakatifu tukijua kule tunaenda na vile Biblia inasema. Kwa hivyo, and by the way, you know, Bible school za kwanza zilikuwa local church. Yeah? Ndio unaona Biblia inasema walijitoa kwa kuomba na mambo mengi na mafunzo ya mitume. Unakumbuka hivyo? Biblia inasema kwa mwaka mzima Paulo na Barnabas wakafunza kanisa la Antioch. Hiyo tulisoma katika hii series. Si ni kweli? Kwa hivyo tuko Bible school for a few minutes. Utata wa kwanza. Je, kujazwa na Roho ni sawa na wokovu? Watu wengi na wasomi wengi wameandika vitabu nyingi wakisema ya kwamba kujazwa na Roho ni sawa na wokovu. Hakuna experience mara mbili. Ukiokoka umejazwa na Roho, lakini unaweza kutembea zaidi na Roho. Okay? Unaweza kutembea, unaweza kuzama na ujue Roho zaidi. Lakini ukiokoka uko baptized with the Holy Spirit. Swali la pili, utata wa pili. Je, kunena na lugha mpya na vipawa vya Roho Mtakatifu na miujiza, je, viliisha na mitume? Kwa sababu hiyo ndio ile argument ingine ya kwamba mambo ya Roho ya kunena na Roho na lugha na mambo ya miujiza na mambo ya kutabiri na mambo kama hayo yaliisha na mitume. Yaliisha na mitume. Yale yaliyofanyika kanisa la Efeso na kwingineko kufuta tutaangalia siku ya leo, yanawezekana kutendeka leo kwangu na kwa kanisa leo kama Grace Hill, ama haya mambo yaliisha na mitume? Hiyo ndio swali, hiyo ndio utata wa pili. Sasa tuangalie kwanza utata wa kwanza, the first controversy. Je, kujazwa na Roho ni sawa na wokovu? Ningependa kwanza tuelewe hivi ya kwamba hauwezi kuwa umeokoka bila kuwa na Roho Mtakatifu. Okay? Biblia inasema kama huna Roho Mtakatifu basi wewe sio wa Kristo.
Anyone who does not have the Holy Spirit does not belong to Christ. Paulo alisema hivyo katika Warumi. Ni kweli Roho Mtakatifu ndiye huleta kazi ya wokovu, huleta wokovu. Yeye ndiye hutenda hilo kitendo cha kuzaliwa tena. Okay? John 16 verse 8, Biblia inasema yeye ndiye anatuhukumu juu ya mambo ya dhambi na utakatifu. Bila Roho Mtakatifu hakuna hukumu ili mimi niweze kuokoka. Hakuna ule msukumo ya kujua mimi ni mwenye dhambi na niweze kutafuta msamaha wa dhambi, unatoka kwa Roho Mtakatifu. Na ndio tunaomba Roho Mtakatifu tunapoenda nje kuhubiri. Tunaomba ushuke ulete hukumu kwa mioyo ya watu ili waokoke. Bila Roho Mtakatifu, without the anointing of the Holy Spirit, hakuwezi kuwa na wokovu. Na ndio mnaona hata wakati tunapanga mambo ya ijili, kitu moja ama jambo moja tunatilia maanani sana ni jambo la maombi. Tukisema Roho Mtakatifu shuka, anashuka kwa njia gani? Yeye ndiye analeta hukumu. Bwana Yesu ainuliwe. Now, pia Biblia inasema yeye analeta hakikisho ya wokovu, the assurance of salvation. Anashahidia katika roho zetu, anashuhudia katika roho zetu ya kuwa sisi ni wana wa Mungu. He witnesses within our spirits that we are children of God. Tunaelewa hivyo. Ni kweli Roho Mtakatifu anaingia ndani ya yule ambaye ameokoka. Kwa Kiingereza tunaita the indwelling of the Holy Spirit. Ukiokoka, Roho Mtakatifu anaingia. Alright? Tunaita indwelling of the Holy Spirit. Na hiyo ni ya kila mtu ambaye ameokoka. Lakini Biblia inaonyesha kabisa ya kwamba kuna kazi ya pili. Sema kazi ya pili. Kuna kazi ya pili ya neema baada ya kuokoka. Roho Mtakatifu anazidizia, haachii hapo. Kuna kazi ya pili ya kuweka Wakristo nguvu, ya kuwawezesha watende kazi vile inavyostahili, ya kuwapea vipawa vya Roho Mtakatifu. Watu wengine kama John Wesley ambao hata hawakupata ufunuo wa kunena kwa lugha, okay, lakini Mungu alikuwa anatayarisha kanisa. Waliita hiyo kazi the second work of grace, kazi ya pili ya neema. Walijua kweli kuna kazi Roho Mtakatifu anatenda, na wao wanasema na hiyo ni kujazwa na Roho, na wakapata shida nyingi sana kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu ya hiyo, sasa niwaonyeshe katika kanisa la Waefeso, kanisa la Waefeso, ya kwamba waliombewa na wakabatizwa wakaokoka. Si ni kweli? Biblia inasema hiyo ilipoisha, Paulo tena akawawekea mikono, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha na wakatabiri. Hiyo ilikuwa kazi ya pili ya Roho Mtakatifu baada ya wokovu. Na tutaendelea kwa ibada zijazo kujiuliza iko na maana gani? Because we need to know the importance ili tuweza kuitafuta. Si ni kweli? Iko na maana gani? Ningependa sasa kuwaonyesha kanisa lingine moja tu kwa sababu ya time, kwa sababu lazima niende kwa second controversy. Na hili ni kanisa la Samaria. Filipo alienda akahubiri huko, watu wengi wakaokoka. Watu wengi wakaamini na wakabatizwa. Okay? Lakini hawakumpokea Roho Mtakatifu. Petero na Yohana waliposikia hivyo, nao wakaondoka wakaenda Samaria. Biblia inasema Roho Mtakatifu alikuwa bado hajawashukia hata mmoja, ila wamebatizwa katika jina la Bwana Yesu. Ndipo Petero na Yohana wakawawekea mikono juu yao. I like the English Bible inasema, so they laid their hands on these believers. Tunaelewana? Wakawawekea mikono yao juu, Yohana wakaweka mikono juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Tunaelewana? Ni dhahiri
kutoka Biblia kuwa kuna kazi rasmi ya Roho Mtakatifu baada ya wokovu. Na hiyo kazi rasmi ya Roho Mtakatifu, kama tutaita kazi ya pili ya neema, Biblia inatuonyesha ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yeye hutujaza kwa nguvu zake, kwa neema mpya, ili tupate nguvu ya kutenda kazi, nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Hiyo tutafanya kwa ibada nyingine. Kwa wakati huu, ningependa kuangalia utata wa pili, the second controversy. The first controversy, kujazwa na Roho ni sawa na wokovu. Tunasema sio sawa. Wokovu unatendwa na Roho Mtakatifu, lakini pia Roho Mtakatifu baada ya wokovu huja kujaza watu wake. Bwana Yesu asifiwe. And by the way, kama uko na swali on our church pages or to any of the pastors, you know, unaweza kuuliza hayo maswali yote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kipindi cha dimi la tongues na vipawa vya Roho Mtakatifu, je, kilikwisha? Haya mambo ni vyema tuamini. Kwa sababu siku hizi internet imekuwa mwalimu hata kushida pastor, si ni kweli? Kuna wahubiri utasikia wengi na ni wazuri. Kuna mtu mmoja alinipigia akaniambia, I want to give you a son a book, but I need you to tell me whether you think he is mature enough to handle it. Ni rafiki yetu. Yeah? Ni rafiki ya mkasa. Hao ndio alipewa maizani hiyo kitabu. Anyway, kitabu kubwa. Nikamwambia usivompea haya mambo. Adil nayo saa hii. What will happen in the future? The book is written by a great man. I read his books always. Anaitwa John MacArthur. Pentecostal chaos. Yeye ni mambo ya kunena na ruka na nini. Anasema hii ndio shetani ile kubwa. Na ni kitabu nimesoma yote. Sasa huyu my friend aniuliza tafadhali, unaona nimpea nisimpe? Yeah, nikamwambia mpe. So we were able to discuss after that. Yeah? Ndio hiyo kitabu. So I was checking wakati alitoka kanisa, alimaliza university, akaniambia, dad, I want to go to a different church just to have a different feel. Najua nilizaliwa huku, najua. So nilikuwa nataka kuona atachagua kanisa gani. Akachagua Pentecostal Chaos, akachagua tu ya kiroho. So nikaona Mungu amemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. And he is a leader there. Biblia itatueleza. Makanisa mengi, nieleze, ya Agano Jipya walipokea Roho Mtakatifu. Wakorintho kutoka chapter 12 mpaka chapter 14 wanaambiwa juu ya how to handle, vile ya kufanya nini? Kuhandle hiyo vipawa vya Roho Mtakatifu na tongues. Waefeso tumesoma saa hii na pia utasoma Ephesians chapter 5 verse 18, wanaelezewa mambo ya Roho Mtakatifu. Haya makanisa mengi wanaoamini vipawa vya Roho Mtakatifu havimo tena husema hii kazi ilifanyika, hii Roho alishuka na wakanena kwa lugha, ilifanyika ili makanisa yao yale yapate connection na kanisa ya Jerusalem, the first church, na mitume, ili mitume waamini hawa watu wameokoka, ili kanisa la Wayahudi waamini kama vile tulivyopokea Roho Mtakatifu pia wao walipokea. Na ningependa kuwaonyesha ile verse wanatumia, Acts chapter 10 verse 47. Acts chapter 10 verse 47. This is a doctrine class. Biblia inasema hivi. Je, Petro akauliza, kuna mtu, hii ni katika nyumba ya Kornelio. Je, kuna mtu anayeweza kuzuia watu hawa wasibatizwe kwa maji? Wamempokea Roho Mtakatifu kama vile tulivyompokea sisi. Wao wanasema hiyo adiko inatuonyesha hivi ya kwamba Roho Mtakatifu alikuja na wakanena kwa lugha ili Paulo na wale waliokuwa nao waamini. Na kama ningekuwa na wakati ningewaonyesha Paulo alipofika huko nyumbani Yerusalemu, aliteteshwa sana na Wayahudi.
Kwa nini ulienda kwa watu ambaye sio Wayahudi, Gentiles? Akawaeleza vile walipata Roho Mtakatifu. Ah, basi wakaamini. Wanasema hii ilifanyika tu kwa kitu kimoja tu, ili kanisa la kwanza na mitume waamini hawa Gentiles ni hao wamempokea Yesu. Lakini kuna swali muhimu, niko na dakika tatu tu. Kuna swali muhimu ningependa kuuliza. Yeah? Ukiangalia barua za makanisa, epistles, ndizo zimekubalika kama msingi wa mafunzo kanisani kwa Wakristo wote, all the evangelicals. Okay? The way you doctrine, nikitaka kufunza doctrine ya marriage na family, I go to Ephesians ama Colossians. Nikitaka kufunza holiness, naenda wapi? Ephesians, Colossians. Nikitaka kufunza mambo ya upendo, naenda 1 Corinthians chapter 13. Whatever doctrine nataka kufunza, tumekubali ya kwamba the epistles are, okay, dizo, hizo barua, dizo msingi wa mafunzo kwa Wakristo. Lakini tuulize swali moja. Je, tutakubali waraka wa Korintho wote, from chapter 1 to the last chapter, lakini tukatae chapter 12 to chapter 14. Tuseme hayo mengine yote yanatuhusu, lakini chapter 12 ambayo inatuongoza juu ya vipawa vya Roho Mtakatifu, na chapter 14 ambayo Paulo anasema, tutaangalia next Sunday, Paulo anasema ningetaka watu wote wanene kwa lugha, hiyo yote tusahau, tuweke bracket, tuseme haya mengine yote ni setu. Ningependa kuelezea kidogo ya kwamba kuna mambo mengine hatuchukui katika the New Testament kwa sababu tunayaita yako in a cultural context. For example, Paulo anasema na pia Petero juu ya mambo ya mavazi ya wanawake. Yeah? Na midira. Sijui zinaitwa midira kwa Kiswahili ama zinaitwa medera. Hizo. Hizi. Yeah? Paulo ameongea hiyo mambo yote, na wakaongea juu ya mambo ya nywele, kukata nywele na kukava nywele. Yeah? Hayo mambo tukiangalia tunaelewa kabisa these are, haya ni mambo ambayo yalikuwa katika kacha kitamaduni, na tunaweza kuyaeleza kabisa kinaga nimesema kinaga nikakumbuka kinaga wetu kinaga ubaga. Yeah? Yeah? Lakini haya mambo ya kujaza na Roho Mtakatifu, ujue they are not cultural. Hawa watu hawakuwa wamesikia kitu kama hii. Biblia inasema when it happened, watu walikuja kuwasikiliza wakasema wamekunywa nini? Mvinyo. They had drunk. It was not part of any culture. Kabisa. It was not cultural. Ilitoka, ilikuja na kanisa. Ilikuwa introduced na nani? Na Yesu mwenyewe, kanisa. It is a culture without precedent. Kwa hivyo uwezi kuileta useme hii ni kitamaduni. Hii ni kitamaduni. Ama tutakubali kanisa waraka wa Efeso yote, lakini tukatae Ephesians chapter 5 verse 18 ambayo inasema musilewe na mvinyo bali mujazwe na Roho Mtakatifu. Na kama Paulo aliwaandikia hawa watu ya kwamba wasilewe na mvinyo, wajazwe na Roho Mtakatifu wa Efeso, je, hauoni ya kwamba lazima wawe walielewa hili jambo kulingana na their own experience, vile walivyo aniambia mujazwe na Roho. Kujazwa na Roho namna gani? Vile mlivyojazwa wakati nilikuwa hapo, mukanena na lugha na mkatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Musilewe na mvinyo, walielewa in the context of their own experience. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni zile, ningependa tumalizie hapo kwa sababu tutaendelea. Ningependa tu, oh, okay. Let's look at the last slide. Tumalize tu. You are my witnesses. Mimi sikusema niongezewe saa. Nimeangalia tu nikajiona imejiongeza. Dakika tatu. All right. Ningependa kumalizia kwa kusema hivi, kwa sababu nikiacha bila hii slide tutakuwa tumehang. All right?
itakaa kama Bible school. Najua Bible school mwalimu akianza akimaliza kufunza anafunga ka kitabu anasema tuombe twende. Tukumbuke ni kanisa. Ahadi hii ahadi ni yetu. Ningependa kumalizia kusema hivi. Biblia iko wazi. Acts chapter 2 verse 17. Katika siku za mwisho huyu ni Yohana ni Yoeli alitabiri. Asema Bwana na Petero akayarudia haya mambo. Nitamimina roho wangu juu ya watu wote. Wana wenu na binti zetu watatabiri. Vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Verse 38 anaelea anasema mtapokea roho kipawa cha Roho Mtakatifu. Verse 39. Sikiza. Ahadi hii ni yenu na watoto wenu. Sasa mnataka kuniambia kama ni yenu na watoto wenu. Ya? Yeah? Tukisema iliisha na wale watu walikuwa hapo. Iliisha na the Corinthians. He is talking to who here? The first believers. Inawaambia it is ni yenu na the generation of the believers to come. Na watoto wenu. Ya? Yeah? Ni yangu na watoto wangu. Na generations to come. Alafu anasema ni ya kila mtu ambaye Bwana Mungu wetu atamuita. Je, sisi tumeitwa na Mungu? Bwana Mungu bado anaita watu. Wale vijana waliokoka last Sunday but one kwa youth, 8 of them, ni Mungu aliwaita. Bas tuwaongoze wapate kipawa cha Roho Mtakatifu. Hii ndio maandiko. Sasa mnaweza kuguess hiyo side nyingine ilikuwa inasema nini? Simameni. Hiyo mnaweza kwenda kusoma ni Acts 11:13 inasema nini? Ya kwamba it is very easy to receive the Holy Spirit. Ni kuomba. It is not complicated. Lakini leo ningependa tuombe a little bit of a different prayer for the 30 seconds that we have. Tuombe Mungu afungue roho zetu kupokea maandiko vile yalivyo. Tusipigane na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili kanisa kuna watu wameokokea huku juzi. Katika hili kanisa kuna watu wametoka makanisa mengine. Mungu akatukutanisha zote hapa na tuko familia moja. Na inawezekana, you know, tuko na mambo mawazo baribari juu ya hili neno. Na ndio nataka tuone, I have not given you my own experience. Vile nilijazwa na roho. Na wapea experience ya maandiko. Because we don't build doctrine on our own imagination, on our own experience. Ni vile maandiko yanaelezea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imefika sekondi 10. Ombeni. Inueni mikono, uambie Mungu. Kwa uwezo wako ninaomba. Ukijiombea tafadhali ombea kanisa. Mungu atufungue. Huu uwe wakati, sio wakati tu wa kuelewa. Uwe ni wakati wa kumpokea Roho Mtakatifu. Uwe ni wakati wa upako mpya. Uwe ni wakati wa kutembelewa upya. Uwe ni wakati wa kukutana na Roho Mtakatifu upya. Tusiseme Roho Mtakatifu ametukwamisha hapa, akatuongoza tuendelee na masomo ya Roho Mtakatifu kwa juma kadhaa. Iwe ni jambo la lisilo na maana. Tuombe huu wakati utakuwa wakati wa Roho Mtakatifu kushuka. Ukue wakati wa Roho Mtakatifu kubadilisha maisha. Ukue ni wakati wa Roho Mtakatifu kuokoa watu. Wa Roho Mtakatifu kunibadilisha mimi na kubadilisha wewe. Asante Mungu Baba. Tunakushukuru na tukupenda. Asante Mungu Baba. Ni kwa sababu ya neema yako na mapenzi yako makuu umetuelekeza kama kanisa kujifunza kutoka kitabu cha mitume. Na tumefuatilia kwa juma nyingi. Hili ni juma la 10. Na Bwana umetuelekeza kujifunza mambo ya Roho Mtakatifu. Huu ni wakati wako. Wakati wako wa kujaza Roho Mtakatifu, watu wako na Roho Mtakatifu, wa kutujaza upya, wa kushuka katika kanisa lako. Mungu twakupenda, Mungu twakushukuru. Na kama tuko na mawazo ambayo yanapingana na neno lako, utusaidie na utusamehe ili tufike pahali ya kuelewa. Huu ndio msingi wa kanisa lako Kristo. Asante Mungu Baba. Naombea juma sijazo tutakapojifunza mambo ya Roho Mtakatifu ziwe ni juma ambazo
zimetawaliwa na Roho Mtakatifu. Kuna wakati mwingine, wakati unataka kusoma mambo kama haya, shetani anaziba masikio. Shetani anatufanya tukiwe na mashughuli mengi sana. Mungu Baba, naomba huu ni wakati wakfu, a consecrated time ambao utabariki kanisa lako na kila mmoja wetu. Tunakushukuru, tunakupenda. Haya yote tunaomba katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Amen. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu. Amena. It's almost time for the next service. Tutatoka hata wale ambao wameingia for second service for disinfecting. Alafu turudi kwa ibada ya pili, where I know we'll have even better time to be able to explain a little. Bwana wabariki na mkuwe na wiki jema. Na hii wiki utafakari sana juu ya Roho Mtakatifu. Usome Biblia. Hayo mambo tumesema yote. You know, usome Biblia. Roho Mtakatifu aendelee kutusaidia. Have a good week. God bless you. Amen.